Mimi kama Nuru Madogo Okanga siwezi penda mchezo ya Gen Z. Sitaki mchezo ya Gen Z. Very good. Omba msamaha. Ah, wewe ngoja bwana. Gen Z tunakujia. Gen Z. Bwana. Nila spika jana niliongea hapa kwa sababu nilikuwa na huzuni. Kwa sababu gani? Watu walivamia Joe. Na nikaongea nikasema ya kwamba kama ni Gen Z tutasimamisha hiyo maandamano. Wana Gen Z wamenitafuta bwana. Mimi mchezo wa Gen Z sitaki. Sitaki. Nitaspika. Mimi sina shida na Gen Z. Niliongea tu. Mimi sitaki mchezo hiyo Gen Z. Salamu ilifika. Nimeomba msamaha kwa Gen Z. Endeleeni na kazi yenu. Mimi sitaki kukaa mbele nikuwe kikwazo. Sitaki kikwazo. Nitaspika, mimi sitaki kikwazo na watu wa Gen Z. Gen Z, endeleeni na kazi yenu. Omba msamaha. Niliongea jana. Na mmenionya kama jeto na bali wabunga anaenda na mera ni kwa mata. Sabuta ni rokaa mwenye anaenda na mume. Mwenye anaenda na nyuma. Si watanifinya tu kama kupe. Bila spika mimi kama Nuru Okanga. Na withdraw your statement ya jana. Ya kwamba Gen Z ingieni kwa street. Mimi siko huko. Mimi siko huko. Umeingia kwa government. Ah, siko kwa government. And okay. The speaker, hawa vijana nimegundua wako serious. Hata wenye tunajadili hapa kimzaa mzaa, hawa vijana wako na mission ile hatari sana. Hata mpaka maskari kutoka wasingiju alinipigia, wakaniambia wewe tutakuua. Wajana vijana, hata sasa hivi wamepiga nikiwa na huyo mmoja. Mpaka OCS wa huko wa Eldoret, OCS. Mimi nimeshtuka sana. OCS anaficha namba ananiambia wewe ile kitu uliongea jana wacha nao vijana wafanye kazi yao. Wagongane peke yao. Mimi nikaambia OCS mimi nimejiondokea. Hao vijana wafanye mpaka maskara wataki Ruto. Maskara wamenionya. Wagongane peke yao. Tafadhali maskari fanyeni kazi yenu. Wenye mmenionya paka government yenyewe, paka maskari wananionya. Nyinyi fanyeni kazi yenu, mimi siko. Nimejitoa, nimeinua makono juu. Gen Z fanyeni kazi yenu. Sitaki nikuwa kikwazo hapo katikati. Mr. Speaker, nikimalizia kwa hii mambo ya Kalonzo. Jana Kalonzo alivamiwa. Raila si mjinga. Kenya hii kama kuna mtu anakuanga na network ni Raila Odinga. Anajua. Kalonzo alicheza na Raila Odinga mwaka ingine 2007. Akapita katikati. Kibaki angetengeneza government kama si Kalonzo kupita katikati. Kosefu. Saa hii, kulingana venye hii. Kwa jama li dandia. Kibaki kijapita. Bana wache mjama onge. Onge hii, hile kitu unajua. Tuishimiane. Tuishimiane. Wewe. Tuchape saa hii. Nereka changa huko. Hizi vitu naongea, sio vitu za changa. Changa ni wewe. Bwana uja mwane. Bwana uja mwane. Tumogopa kwa sababu wewe. Uwaminiki. Hata umosha waminiki. Wow. Chega musika isi. Umosu kikoe. Umosu. Siko. Umosu kikoe bwane. Siko menane. Mr. Speaker alikuwa anasema point ya Kalonzo ya kwamba 2007
yeye ndiye alifanya Kibaki akawa na nguvu. Kwenye nchi yuko saa hii, tujiulize maswali. Hawa vijana wa Gen Z, tuna support mambo yao. Lakini wanasema ya kwamba, Ruto must go. Hawajaandika hapo Kashago must go. Wanasema Ruto must go. Tunataka Ruto must go, na pia waseme Rigathi Gachagua must go. Waende watu. Hapo ndio tutaamini ya kwamba, hawa watu wanafanya kitu ya maana. Lakini kama wanakuja kusema Ruto must go, naye Gachagua aende watu. Ati yabaki kwa yeye. Ati Gachagua, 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 akuwe president. Kesho ndio amekalia hiyo kitu. Mwenye alisema kampuni, Kenya ni kampuni, iko na shareholders. Gachagua mmoja. Mwenye alikuwa DO. Na mnajua kazi yenye Gachagua alifanya hapa Molo. Kila mtu anajua. Mr. Speaker, mimi kama Nurokanga, nasema kama Ruto ataresign, waresign pamoja na Gachagua waende. Mambo ya Kalonzo, Raila Odinga si mjinga. Penye ulifanya Raila Odinga